Welcome to BTG. BTG. Oh, is there a big funnel? Quick news, ready news, breaking news. Subscribe. Subscribe. BTG. BTG News. BTG. One in a cash. Gang, gang. 1969. Sayo mimi kuzakuwa na lori kama saba. Kuzakuwa tajiri. Sasa, nikitaka kuwa vivi. Hakuna mwanamke anasema hapana. Kila mwanamke anakubali kuwa. Hata ile mimi hapa naoa na kubali kukaa na mimi alafu nazaa bure. Mimi nasikia raha tu. Mimi kwa sawa sawa. Kabisa. Mimi nakunywanga chupa mbili au moja kwa mwezi. Uko na miaka mingapi kufikia sasa? Mimi nasikia watu nasema yuko miaka 85. Lakini mimi mwenyewe sijui. Mimi naona watu naendesha motoka kutoka Eldoret mpaka Mombasa. Nairobi Mombasa. Kwa hivyo mimi sijui mwaka. Hii shamba nalimwa kila mtu akiona anameza mate anataka hii shamba. Kwa hivyo hata maisha yangu iko hatarini. Na mimi sina pastola, sina chochote, natembea tu na mkono kule. Mbona uwatalaki wake wako wawili ambao umeweza kukaa nao miaka mingi? Nini kilifanyika? Unajua Biblia nasema, kama maji unasumbua wewe, toa. Mkono akisumbua wewe, kata. Ndio uweze kwenda mbinguni. Hakuna chakula mimi hapa nakula. Hata sukari mimi nakoroga na chai. Kila kitu, nakula mboga, nakula nyama, kila kitu. Mimi nakula kila kitu. Hakuna mwili yangu watu kataa kitu. Mimi siwezi kamatwa na stress. Uwezi kupata hata na high blood pressure kidogo. Hakuna kitu kama hiyo. Hata mimi bado nasikia. No, watoto yangu ni wakora. Wakora kwa sababu aliuza nyumba yangu Nairobi Karen, nauza ingine Nyali Mombasa. Hiyo process zangu yote, nyumba yote hiyo Mombasa na Nairobi. Nitapeleka kwa TNA. Nitapeleka kwa TNA hakikishe kama ni yangu au si yangu. Kwa sababu gani? Mimi sio wa mama yangu.